Vipi watu wangu wa nguvu, tena karibu tena kwenye reaction kali ndeku the great hapa, karibu kwenye greatness, welcome into the greatness, kwenye reaction kali sana. Kwa hivyo, kuna dude fulani la Marioo featuring Harmonize, dude linaitwa Naogopa. Nimekuwa inspired sana kwenda kwenye dude hili na kuona nini ambacho Marioo na Harmonize wameza kufanya undani. Dude linaitwa Naogopa, yani mkali wao Marioo kutoka Bad Nation amamua kuungana na Harmonize, Konde Gang, all the way from Konde World Music Worldwide, na kuweza kufanya dude ambalo linaitwa Naogopa. I am so excited. Anajua kwamba nina expectations za juu sana kwamba wimbo huu utakuwa mzuri sana na unapendeza, na video hii na natumai itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu tunamjua Marioo ni mkali, yule mkali sana. Harmonize naye ni mkali zaidi, yule mcheshi wa mistari na ushairi. Kwa hivyo nadhani wimbo huu utakuwa hatari sana sana sana. Kwa hivyo bila kupoteza muda, dunde ndani tuone nini kilichomo. Taratibu. Yeah. Audio music imefanywa na Aba. Haya, napenda vile inaanza taratibu sana chumbani pale. Ha, twende. Kwetu si tunashe mapenzi, sio makasiriko. Ehe. Kwetu ni furaha tele. Mana mapenzi, sio makasiriko. Hey, mapenzi sio makasiriko jameni. Sio makasiriko. Kama tukishinda tembele. Oh my love. Baba mwenye nyumba hai. Nimeona mtu kama landlord. Part hii naifananisha sana na ile na ule wa major. Landlord usiniharibie siku bwana. Yaani wewe umeinvite mtu mkaweze kuwa na good time. Afu, ghafla anatokea landlord anataka cha kwake, inakera sana, yani inalikuwa inaleta dukuduku, si poa. Lakini landlord, tupe time yetu bwana, tupe time, tunahitaji time yetu landlord, unatuharibia siku bwana. Hey, umenifinya kwenye koo landlord. Nyumba kodi apige kelele. Napenda the choice of colors zilizotumika humo ndani, zinapendeza sana. I love the color of the choice of flowers. Naona maua meupe sana yamekithiri. Napenda man, napenda, I like it. Let's go. Ngoja, na napenda sana, yani, you know, yani kidogo Marioo analalamika kwamba ni kuendeshe kwenye boda boda, lakini mimi personally kwa mtizamo wangu naona ni vyema sana wakati mwingine mko na more time fulani hivi kwenye boda boda, you know, ride your loved one kwa boda boda, inakaa vyema zaidi, inakaa scene fulani ya kimapenzi sana. It's a romantic scene na naipenda sana.
Ingawaje Marioo ameongelea kuwa kumwendesha kwenye bodaboda inaashiria umaskini fulani, hali fulani ya kiumaskini, ila mimi kwa mtizamo wangu naona ni romantic sana, yani mapenzi tele, mapenzi, you know what I mean? Let's go. Afu pia hapa nyuma Marioo anasema kwamba wala sina shaka, sina dukuduku, na imani kabisa unanipenda tena kwa mia kwa mia. Ila sasa ukiondoka ndio dukuduku linakuja. Sasa mimi ndaweza kuishije ukiondoka? Inakuwa dukuduku dukuduku. Let's go. Yani Marioo anazungumza mambo mengi sana. Mwenzako unajua kwamba kama umenipenda basi umenieka moyoni. Najua fika kwamba unanipenda. Mwenzako unajua unanipenda tena fika vizuri kabisa. Ila hofu yangu ni kwamba naogopa. Sasa ukishaondoka ndaishije, ndaishije ukishaondoka? Na ndio maana kwamba naogopa, naogopa. Napenda sana, napenda hiyo part sana. Yani ukiwa kwenye mapenzi lazima kuwe na kuogopa. Kuogopa lazima kuwepo. Mtu anakupenda vizuri, tuna freshi, mnapendana, ila lazima kukuwe na hiyo hofu fulani. Itakuwaje kwamba mwenzangu akiondoka itakuwaje? Naogopa, lazima ogope, lazima. Ah, let's go. Naogopa. Hey, mwanamoshi ashaingia ati yao yao. Yao yao. Hey. Tende. Koa tu, koa tu. If you shine in a pain, why? Ila sura bado inakosa nuru. Yani najiona sipo huru. Mbona amekuja mbio? Hivi ushangai napendwa, ila sura inakosa nuru, najiona pia siko huru vile. kumbe hivi uweza kwa kwenye mahusiano, ila bado unaona sura bado haijapata nuru, na unajiona pia hauko huru. There's no freedom in love. Ya, wenye wamekuwa kwa mahusiano wanaelewa fika kwamba ukishaingia kwa mahusiano there's no freedom, no freedom. Yeah, na unajua Harmonize amepitia mambo mengi, na yule kwenye mapenzi na anaimba reality. Na ulimwona akikuja akiimba wimbo fulani wa vibaya, eh? Acha tusisemane vibaya. Akakuja akaimba wimbo fulani wa I miss you. Wimbo fulani naitwa you ambao ndo ufanya reaction very soon. Yani Harmonize wimba vitu zinakaa real, na naimba mambo mengi experience zake ambazo ameweza kuzipitia. So let's go mwana makonde, let's go, let's go, pull up. Siku zinavyozidi kwenda, najiona kabisa tafufuru. Mana naishi kakunguru, kutwa kuzificha mbawa. Riziki yangu papatu papatu, mala nilipe vikoba. Nimependa hapo ati riziki yangu papatu papatu. napenda, napenda sana. Kutamani vya watu, mimi sio tanyacha. Ati mara ukija kutamani vya watu,
Mimi sultani acha. Napenda anavyokota. Mimi sultani acha. Ai, shwari kabisa, shwari kabisa. Mimi sultani watu. Mimi sultani acha. Ukiachilia mbali mashindano, wanaonizidi pesa muonekano. Ngoja. Kuna kitibao hapa na ni kama kina maneno. Aha. Sio lazima nikutajie mifano, wanaonizidi pesa muonekano. Sitoweza kukuchonga mbele wenye mpunga. Baby, what can I do? Ah, kumbe mistari ndo hizo hapo. So tuhitaji tena lyrics. Lyrics ndo hizo hapo, ndo hizo. Tupite nazo basi. Pesa muonekano. Cheki ki black queen flani kinapendeza sana. Napenda vixen huyo aliyotumika huko ndani jamani, anapendeza sana. Ki chocolate, ki sweet chocolate. Sikia tena vile aliyokota hapo. Sitoweza kukuchunga. Angela anakuja kwa njia zake. Napenda sana ana Angela alipewa part fupi, ila alipita nayo taratibu sana hadi ndio part hiyo inaiko kwa TikTok. Yani this was amazing. Wimbo ni wa Marioo, ila part inayochukuliwa sio chorus, ila ni part yake Angela. Konde Gang's finest babe Angela. Ha. What can I do? Baby, I'm not gonna let you go. And I want you more. Hey. Baby, I say, what can I do? Baby, I'm not gonna let you go. And I want you more. Ah, ngoja basi tutarudia. Lazima turudie pati Angela kwa sababu ndio inavutia sana kwenye wimbo huo. Ah. What can I do? Baby, I'm not gonna let you go. And I want you more. Oh, baby, sorry. What can I do? If I need you, baby, I'm not gonna let you go. Siwezi kuachilia. Nakutaka sana. Marioo, let's go. Naogopa. Yani maliza wimbo ukilia. Na. Pati ino pia na kaka mile ya Diamond kwa wimbo Mpagala. Lia kwenye wimbo, lia. Ai. Konde boy come number one. Barista flani, Marioo, Black Queen, vizuri sana yani. Video lenyewe limedirectiwa na Kenny the director. Nimependa sana kazi iliyofanyika humu ndani. Director amejituma sana, ameweza kuchagua mandhari freshi. Amefanya settings za video ziko fresh sana. Video inaanza pale Marioo na mpenzi wake kichokoleti fulani wakiwa chumbani, na video yenyewe imekithiri mapenzi sana. Marioo anamwambia mpenzi wake usijali, sababu hata kukitokea malumbano na landlord and whatever people and mambo fulani yakijatokea, maisha yakiwa magumu na misukosuko mingi, ila usiogope kwa sababu mapenzi hapa yamejaa na ni tele sana. Marioo anaongelea mambo mengi na hata anaweza kumhimiza, anajaribu kumuonyesha mpenzi wake kwamba bado mapenzi yako yamenawiri zaidi, yako wima,
na bado inaweza kuwa shwari tu hata wakitembelea kwenye daladala, hata wakibebana kwenye bodaboda, bado mapenzi yako shwari. Na nimependa sana jinsi director alivyochagua color, the choice of colors. Maua fulani meupe meupe yamependeza sana kwenye video hii, na kumbe sikujua kwamba eti maua meupe yanapendeza sana yakilinganishwa na yale mekundu yakitumika kwenye video au scenes za kimapenzi. Unajua watu wengi wamezoea kuyatumia maua mekundu, red valentines and whatever, but nimeona kuwa kumbe meupe pia yanapendeza sana na yana mvutio sana, yana mvuto zaidi pia kilinganishwa pia na yale mekundu. Nimependa sana the choice of colors. Nimependa jinsi director amechagua location zake. Harmonize na Marioo ameongelea mambo mengi. Yani Marioo anaongelea mambo mengi, anasema kwamba mpenzi usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi, anamtia moyo. Ila Marioo pia ana dukuduku fulani, anasema kwamba ndio najua umenipenda fika, najua hilo tick tick, najua kabisa umenipenda, na pia najua kama umenipenda basi lazima umenitia moyoni, umenieka moyoni kama unanipenda. Anashukuru, ila na dukuduku hili moja, yani mwenzio sasa iweje ukiondoka, ndaishije mimi, itakuwaje? Inakuwa ni dukuduku na inakuwa inaleta hofu kubwa kwenye mahusiano na mapenzi. Kunakuwa na kuhofia sana, hivi itakuwaje kwamba mpenzi, mtu unayempenda na kumwenzi zaidi, akija kuondoka, sasa ndio nitaishije? Itakuwaje sasa? Itakuwaje? Napenda sana jinsi Marioo alivyo fanya wimbo chorus na kuifanya kwa level fulani ambayo inapendeza sana, na ujumbe unaonekana sana, unajitokeza kabisa. Waweza sikiza chorus na uelewe song mzima bila kusikiza pati zingine, ina kashwari kabisa. Na Harmonize naye Konde Gang, mwana moshi yani, amekuja kwa njia zake taratibu kabisa. Wajua yule mshairi shupavu sana, na napenda sana mashairi yake Harmonize. No wonder kumekuwa na rumors kwamba eti Harmonize kamosha Marioo kwenye song nzima. Ila mbona mimi naona tu kila mshikaji amefanya sehemu yake jinsi inavyofaa, na kila mtu amepita na njia zake jinsi inavyofaa, kwa sababu kulingana na wimbo uno Marioo ilifaa afanye ile chorus na mapambio fulani kwenye wimbo mzima. Alafu Harmonize naye amekuja kupita na pati yake ya verse yake ile ya wajua mashairi, yule mshairi sana, mshairi anaanza na njia zake za hivi ushangai napendwa tena fika, yani ushangai napendwa tena vizuri sana, ila kidogo sura inakosa nuru, na pia najiona siko huru, siko vizuri, yani kuna shida kidogo, siko huru. Napenda sana, yani hivi kumbe waweza kuwa kwa mahusiano ila bado hujapata mwangaza, yani picha haijaonekana vizuri, taswira bado haijajitokeza vizuri taratibu, ila na pia kumbe pia mahusiano yanafanya ukose kuwa na ile nuru, na kosa kuwa na ile freedom, huru, kosa kuwa huru, yani you lack freedom ukiwa kwenye mahusiano, na ni kitu ambacho huwa kinajitokeza kwa mara. Ni hivyo, nadhani ndio kawaida ukiwa kwenye mahusiano, ile freedom kidogo inaanza kupotea, inapunguka kabisa, ndio kawaida. Harmonize anaongelea mambo mengi, anasema unajua ndezaje kukuchonga mbele wenye mpunga, na ndio twasira kamili ya maisha, yani lazima kuwe na kuogopa, kwa sababu sasa mpenzi hivi naogopa iweje wakitokea wale ambao wana muonekano kuniliko, wenye pesa kuniliko, au wenye mali kuniliko, inakuwa ni hofu sana. Napenda sana wimbo huu, napenda video hii ilivyofanywa kazi, na wawili hao wamejituma sana, very very yani huu ni ukuu sana, nimependa. Kwa hivyo
tuende kwenye channel ya Harmonize, tukaweze kumsupport Harmonize na kazi zake zote. Subscribe pale, msupport kwenye kazi zake huyu jamaa, support kabisa. Tuende tusupport Marioo, kama unavyoona kwamba mimi nisha subscribe kwa channel yake Marioo, Marioo Official. Tuende tusupport hawa jamaa, wanafanya kazi nzuri. Alafu pia na kuomba pia uweze subscribe kwenye channel yetu hino. Utakuwa umefanya vizuri sana, vizuri sana. You know what it is, indeed the great. Karibu ndani ya ukoo. Welcome into the greatness.